and that those criticizing the handshake are undermining peace. Excuse me. He was speaking at State House, Nairobi, where he hosted leaders from Marsabit and Tana River. Hakuna mtu alinilazimisha. Lakini niliona inchi ni kubwa kushinda mtu binafsi. Na tukapata amani. Mimi naamini hata nyinyi, hata mkishindana, niye mkiwa naye ya kusema tutaishi kwa amani. Mutaishi kwa amani kwa sababu mashindano ya kisiasa sio uadui. Well, on their part, the Kenya Kwanza coalition leaders today